Hussein, Vanisa Hazi uliva mtsango wa Security Social ya Maore kula mwezi. Mtsango huo na msada wa Faransa ni uho usitungeshe ata Fatima na ujama wae upara allocation familiale wa Security Social ya Maore. Ina mahasabu ni Faransa ni na mahataratini na nane Maore lilikesla Security Social liliona wanyu haumusaidiani harma maendeleo yanyu.